Hotuba hii ni ya kuaga walimu na wanafunzi, mkisomewa na wenyu Melissa Ann. Mkurugenzi mkuu, naibu wa mkurugenzi, wageni waalikwa na wageni waheshimiwa, walimu, wazazi na wanafunzi wenzangu, hamjambo. Awali ya yote, nachukua fursa hii adimu na teule ili kutoa hotuba kwa niaba ya wanafunzi wa darasa la nane. Naam, nitakuwa mchache wa fadhila nisipowapa walimu wetu wapendwa kongole tumbitumbi kwa kuwa kurunzi zetu hapa shuleni. Miaka minane tukiwa mikononi mwenyu si mzaha. Metufaa na kutoa visa kwa jino na ukucha. Miaka nenda, miaka rudi, mkiziotesha mbegu za elimu na maadili katika vichwa vyetu. Ninawashehenezea shehena za pongezi kwa kujifunga masombo kuhakikisha tumepata mafunzo aali na aula. Kushirikiana kwenu kumetufaa sana. Wahenga waligonga ndipo waliposema kinga na kinga ndipo moto wakapo. Aidha mkono mmoja haumlei mwana. Mbali na hayo, naomba kuitumia fursa hii kuwapa mkono wa tahania wazazi wetu wapendwa. Ni ukweli usiopingika kuwa wametufanya mengi yasiyosahaulika katika kumbukumbu zetu. Chambilecho wahenga, wema hauozi. Aidha kwenda kuhisani, hurudi hisani, hakurudi nuksani. Pamoja na hayo, nitakuwa mtovu wa shukrani nikiwasahau wafanyikazi wengine wa shule hii. Hawa si wengine bali ni mabawabu, wapishi, walisaji na wafagizi. Heko kwao. Neema na rehema za Mwenyezi Mungu ziwe pamoja nao wanapomenyeka. Naam wanafunzi wenzangu, nikianza na watahiniwa wa mwaka huu, sina budi kuwapongeza kwa stahamala zenu. Ni yupi asiyejua mvumilivu hula mbivu? Kudamka damdam kila asubuhi na kusoma matopa ya vitabu si utumwa bali ni mwanzo wa safari ndefu ya maisha. Nyote mnafahamu jahara kuwa tutakabiliana na jambia la mtihani. Sina wasiwasi wa mwasi wala kiherehere cha mfamaji nikisema kwamba mmenolewa vya kutosha. Hakika kinolewacho hupata. Mwisho ni kwenyu nye mliosalia shuleni humo. Ninawasihi na kuwanasihi muwaige wenzenu mnaoaga. Yakini heshima si utumwa. Msiashike mapindi ya nyoka kwa kujitumbukiza na katika vitendo sambe jambe. Tahadhari kabla ya hatari. Nisingependa kuwachosha ila endapo kuna migogoro na mitafaruku iliyotokea baina yetu, basi kwa niaba ya wenzangu naomba mtuwie radhi. Asanteni kwa kunitegea masikio ndi kwa muda huo wote. Natumai mtazingatia niliyoyanena tangu awali hadi aheri. Mungu awabariki upeo wa baraka. Buriani. Asante sana wazazi wetu. Alikuwa anazungumza Kiswahili, najua ameweza kuweka misamiati kadha wa